Rada, mbona tunatafuta na maneno? Eh? Mbona unanitafuta? Mimi niko tu hapa zabe, niko tu yani niko tu zangu unakuja unanitafuta maneno. Unajua niko jasikia sifa zangu hii mitaa. Buda ndakuriamba ta, ndakudhigidhia wewe. Ah, nakubali there was a mistake which was done. But if only we could come, si watu tukuje kwa page moja, we sit down like adults, we discuss this thing, tujaribu kutafuta solution that could be better. But I'll not stand there and allow you to disrespect me, kuninsult. Umekuwa ukinitundura for a very long time, utajua ujue, kwanza nisha kumakio sura. Hii mta usikei kanyaga ile. Ya, sikatai bro, sikatai kunako ka mistake. But mbona unge kuja tu ni approach vizuri? Unajua umenitusi, umeninsult. Awe kwenda huko. Hivyo ndo unataka. Okay, tupatane tu kotini. Let's meet in the court. I just need my lawyer. Autaninsult. I just need my lawyer. Hello? Advocate Mwilo. We usikia hata hakuna venye huko. Hakuna kitu unaweza niambia. Unitishi mimi. Mi hakuna mali unaweza nipeleka. Sawa. Na sieti yo ama useti ni kujisi. Zi, ndakuharibu sura wewe. Kanyaga kubwa kubwa kabla wewe.